Kidimbwi cha maji. Grace Wamboi ambaye alitaka kujitoa uhai baada ya kuwaua watoto aliokolewa na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kiandai, huku wanakijiji hawa wakiendeleza shughuli za kuisaka miili ya watoto hao. Inadaiwa kuwa mumewe Wamboi alikuwa amemfukuza nyumbani kwake, huku wanakijiji wakidai kuwa wawili hao walikuwa wakipitia changamoto mbalimbali. Nasikia kwamba huyu mama alichukua watoto wake na akawaweka kwa hii mto na kwa hii maji unaona hapa. Na watoto wakija kutolewa wameshafariki. Walitukanana na bwana yake na akafukuzwa. Na anaona badali ya tupe hawa watoto kwa hiyo maji. Akaenda akasema kuna mazishi ambayo anataka kuhudhuria aweze kupatiwa mtoto wake. Akapewa mtoto wake, akakuja na wao wote wawili, akawarusha hapa ndani. Tujaiona kitu kama hii, Mridhi, kuongea ukweli, ni jambo ambalo limeshtua wanakijiji sana.